Ebana, ladies and gentlemen, mtazamaji wa Ramakei Online, mambo vipi? Mimi naitwa Ramakei, and of course, niko pande fulani hivi kwenye klabu ya kujulikana kama Big Club. Kulikuwa na uzinduzi wa app ambayo inajulikana kama Six. Sitokuja kuongelea app, lakini kikubwa ni kwamba nimekutana na moja kati ya marapa wazuri sana Afrika kujulikana kama Achicho aka Software. Nataka tupige naye story mambo mawili matatu alafu baadaye tujue hali inakuaje. Achicho. Ah, Software. Majina ni mengi. Mama baba. Hii unaposema mama baba yao, kwanza nataka tutuanzie hapo. Mama baba yao, baba huyu kuna baba ambao unamlenga ama baba yote tu? Hamna, hamna. Kwanza kabisa nikisema pamoja hiyo jina ni Achicho Software, yani kama kawa mama ya baba yao. Mama ya baba yao, yani mimi kama FMC nilikuja na hiyo jina kwa utamu. Everyone inamaanisha mama ya baba yao, inamaanisha wewe kama wewe ndo unajiita baba yao ama wewe ndo unajiona wewe ndo bingwa. Sawa, mimi ni mama yako. Yani bado mimi niko juu yako. Yani lazima, yani lazima. Yeye alitoka kwako. Alitoka. Yani lazima hata wewe mkubwa wapi, mimi ndo mama yako sasa. Unajua ukizungumza hivyo kuna kitu kimoja nilishagundua na marapa, hususan marapa. Marapa wote tunidhani hichi kitu kiko kwa marapa wa kiume, lakini nimegundua pia kwa marapa kina nyinyi pia. Mbona kila mtu ujisi kama she or he is the best? Lazima ujiamini ndio watu wakuamini. Au sio? Lazima. Acha nikwambie, hata kama ufanye, hata kama waimba ofki. Lazima ujiaminie ndio watu watakupenda hivyo hivyo wenyewe. Achicho, by the way. Pamoja na yote unajua leo kulikuwa na uzinduzi wa hii hapa ambayo ilikana kama Sick. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao nimeona kwa haraka haraka. Harmonize amekuwa hapa by the way. Yes. Kuna mambo mengi ambayo amezungumzia kwa mtazamo wako kulingana ulichokisikia kuhusiana na Sick. Wasanii wamekuwa mkilia sana mitandao inaandika ndio, lakini apart from that MCSK na hizi ni other platform kama zinawatesa kiana fulani. Una mtazamo gani kuhusiana na hii Sick ambayo ndio kwanza imezinduliwa leo? Personally I'm very impressed. I am very impressed for the first time, yani unapata media personnel wenye wanafanya mambo yao and they are not mainstream as mainstream. Wamejituma kwa kitu kama hii, unaona, which means Sick imepatia hawa say opportunity to me according venye na understand now Sick the way it works. It's not only about main preferences. Nimeona imepatia wase, yani imepatia even people who are upcoming media coverage wenye wanajaribu ku come up in one or two ways. Unaona, that's why watu wamejituma hivi. And being that kulikuwa na tayo hiyo press conference, Harmonize mwenyewe mimi imeni impress kwa sababu hajaangalia huyu ni media personality wa wapi. Yeye haangalii ni KTN, Citizens, ni yeye amejibu, hajabagua chochote. Unaona, yeye alikuwa pale amesikiza maswali, amejibu vile inatakikana. Media personalities nimewameet wenye mimi siko na wajua hata at all. Unaona, siko na wajua. And at the end of the day tumeongea, tumejadiliana, tumeongea things that can inaweza tukurisha mimi na wewe. Unaona, which ni his Sick ndio imefanya nipatane na nyinyi. You understand? So tayari hiyo mimi tayari imeshani benefit in a very big way. In a very big way. Talking about kubaguana, wasanii wa Kenya kwa mtazamo wako, wasanii wa Kenya wasanii wengi wadogo wanalalamika sana na hata wasanii wakubwa pia wanalalamika kwamba wasanii wa Kenya kidogo kuna ubinafsi fulani hivi ambao wako nao. Wewe ushakutana kitu kama hichi hapa, labda ukakutana labda msanii ambaye unahisi kwamba ulimtaka tu kwa usaidizi, si usaidizi kuzote, sio lazima ati akupe sijui collab na nini. Wewe ushakutana na kitu ambacho unasema kwamba kuna ubagu, kuna kama ubinafsi hivi? Bro, ogopa. Ogopa industry, ogopa kabisa. Ya Kenya kwa sababu mimi kuna project natoa very soon inaongelea mambo mengi about industry ya Kenya. Project industry kuna ubaguzi. Mimi personally nime go through that a lot. Unaona, na lakini kwangu inanijenga kwa sababu hiyo ndo jani. Unaona, hii muziki lazima kuwe ndio ufike huko, lazima upitie jani fulani. Unaona, na hiyo jani lazima uipitie, lazima. Kuna wasanii ya aina tatu. Kuna msanii atamka asubuhi hajaiimba maisha yake, aende record hiyo kitu ihit one time, ihit one time. Kuna msanii aimbi
yeye anafanya tu mambo yake, hata ana content ana nini, maybe kuna kitu fulani kwake ndio anafanya akajit. Unaona, maybe ni anachekesha watu, ni comedy, maybe ni mshambamu. Yaani tu kuna kitu tu. Alafu kuna msanii lazima apitie hiyo ahangaike hiyo jana. Na mimi afadhali nipitie hiyo jana. Kwa sababu mimi kwangu ni it's a story. Mimi kwangu ni kama masomo, ni kama uige form 1 form 2 kwenye college. Ikienda hivyo. Kwangu that's why, kwa sababu inanifanya I'm learning it the hard way. Sijamka asubuhi nikapata ti everything is on the plate. No, I have to work for it. Really, let me keep it here. I have learned a lot. Okay. And imenifunza na nimepata lessons, nimepata disappointments, lakini hayo yote ni lessons kwangu. Mimi najifunza at the end of the day pia bad, you know. Okay. Unajua Chicho, mara ya kwanza mimi nasikia jina lako ni wakati ulifanya collab na Timi. Kabisa. Na ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri tu. Kabisa. Katika kari yako kuna kitu ambacho hiyo kazi ilikuongezea, na ilikuwa ulipitia wakati mgumu labda kukutana na Timi pa kuja kufanya project, how hard or how easy was it? Kwanza kabisa hiyo ndo project I think imenijenga, ilinijenga. Yani hiyo ndo project watu wakajua kumbe kuna msanii, kwa sababu Timi alifanya, let me tell you how that project ended up. Timi alitoa ngoma inaitwa Sikitambo, hiyo ngoma yake ya Sikitambo. Akasema watu wafanye challenge and the winners atafanya now the next project. Personally mimi mwenyewe hata hiyo time ndo nifanya hiyo challenge siku hata na simu hiyo time, lakini nilikuja nikapata info from my manager. Akanipigia simu, umeona nini imefanyika, wewe fanya nini, tujaribu, wewe fanya tuone. And luckily Mungu ni nani, mimi nilifanya tu, sikujua itaenda hivyo. Yaani uko umewaza hivyo? Nilikuwa najua tu acha nifanye, cause ni kitu napenda kufanya, acha nifanye hiyo challenge. Luckily enough I was one of the top four kwa hiyo challenge. Tukafanya ngoma ya kwanza inaitwa Ngoje na hawa wasanii wengine. Then after there tena Timi akachagua kwa ile ngoma alifanya na hawa wasanii, nani tena ali outshine kwa hiyo ngoma, you are among them. Tena nikakuwa among them. Ndio tukafanya mashup na the late Sagini. Yeah, so basically that project I think was the start of my journey officially. Now watu wanze kujua. Nilikuwa nafanya muziki kitambo even before that project. Lakini according to me hiyo ndio ilikuwa yani a pave way. Hapo ndio watu sasa wanikaanza kupata connection na watu na naenda my interview, naenda Maisha Magic pale, you know, it really changed a lot. Yenye mimi namshukuru Timi sana. Yeye personally, mimi yeye ndio msanii wa Kenya aliniinua in a very big time. Ni yeye. Mafilm si Kenya mpo wengi sana, lakini wachache sana tu sisi tunawajua. Kabisa. Nyi ambao mnastika ni wachache sana. Kabisa. Unadhani sababu inaweza kuwa ni nini? Ni challenging sana, especially as a female artist. It is very challenging kwa sababu female rap. Especially ukiwa female rapper. Ni very challenging. Manake watu wa wanajua, yani watu wameaminia wanaume ndio wanashikilia hiyo rap sana. Na ndio maana mimi hata nikakuja nikasema mimi ndio mama ya baba yao. Yaani hao mababa wote wanajiona ndio wanajua. Wote wenyewe wanajiona mimi sasa ndio nimekuja, mimi ndio mama ya baba yao. Why? Because I want to represent all the ladies doing that shit. Unaona? Nataka ku represent madem wote wenyewe wanafanya hiyo kazi. Kwa sababu we don't get that opportunity. It is very rare. Unaenda show pale unafaa kupiga show nini, kwa sababu wewe ni mwanamke na maybe kuna mwanaume hapo. It happens kabisa, kwa sababu kuna mwanaume hapo mwanzo utaangaliliwa kwanza, uanze ukue judged even according to the way you are before, even as a lady according to the way you are before hata upande ile stage. Kwa maana mimi nimekuja hapa kama CEO wa all the ladies ku represent na ku prove one day one time. Mimi personally prayer yangu ni siku moja ndio hata one of the best female rappers in East Africa. One mwenye amesimamia sasa madem wote. Basa. Because I want to prove a point that what a man can do, trust me, a lady can do it better. Tumalize.
what's your plan, projects gani labda tunatarajia kutoka kwa Chicho? Sababu hii 2021 tayari unajua mwaka ushapinduka, ushapita katikati ya mwaka tayari. Na this year wasanii sana, it's either msanii anaachia EP ama album. Imekuwa mwendo wa kupackage kitu nalipua. Kweli. Na wasanii wengine nini audio moja moja tu kawaida. Achicho mpango wako ni ipi? Achicho ni strategy. Ehe. Achicho strategy, ehe. Kitu nafanya sasa hivi ni one, ukiangalia kitu na release next ama projects nitakuwa na release next. They are very different type of projects. Kwa sababu nime add one or two things from what I used to do. That is why sijatoa bado ngoma. Sija release. Ngoma ziko, video ziko. Sija release kwa sababu nataka kuja na kitu cha tofauti. Nataka kuja na kistyle. Yani, first of all, watu wengi wanajua mimi ni rapper. Sawa. Watu wengi wajui mimi ni vocalist. So there is a lot in this new projects that zinakuja. Kuna vitu mingi sana. That's why kuna strategy ambayo pia sitaki ni nifanye video leo ni release kesho. Nataka nikifanya video kuna strategy ya media personalities lazima by the time na releasing ngoma. Have the information and who washapata ile ngoma na washakuwa na idea achicho kesho na release. Okay. Sawa, DJ fulani ashajua yeye already ako nayo. Unaona hizo ndo vitu zenye najaribu ku. Sitaki kuamka tu ni release alafu sasa uanze kupush. Nataka kupush ndo ni release. Okay. Thank you so much Achicho for your time. Kabisa, kabisa. Ume bless mic zetu za Ramakei Online. It's always a pleasure. Mazene, hata mimi nimeshukuru kukutana kwa ajili ya kupiga story zaidi. Kabisa. Bana kutoka kwangu Ramakei mimi nasema imeisha hiyo.